Yes, hello Tanzania. Mimi naitwa Teta mwana wa Dylan. Na hii ni Mkombozi Digital, inakupa habari kemkem ambazo zinajiri East Africa na Afrika kwa ujumla. Habari kubwa ni producer au mtayarishaji wa music Master J. Hapa juzi kuna video ambazo zimesambaa mitandaoni akitoa kauli so nzuri kwa nguri wa Bongo Flava Alikiba. Kupitia kipindi cha Clown Media, mtangazaji Mwijaku amempigia simu Master J kumuuliza jambo gani ambalo limetokea kuswali maneno. Ila cha ajabu na cha kushangaza zaidi, Master J ameomba radhi kupitia vyombo vya habari, kupitia Clown Media. Niko na moja kati ya wachambuzi bora kabisa, MJ, niko naye hapa. Manoni, jamaa mmoja hatari sana kwa mambo ya vocal. Niko naye kwenye studio za Mkombozi Digital na kupa habari kemkem ambazo zinajiri kwenye HQ. Niko naye. Master J ni moja kati ya watu bora kabisa. Wanajua muziki kindaki hapa Tanzania. Inakuwaje anaongea maneno kama yale? Au unavyosema kwamba alikuwa ametumia kidogo kilevi. Sasa mtu mkubwa kama yule pale anasema maneno kama yale pale, inaita picha gani? Yeah, kuna wengi watajitetea kwamba pengine Master J alizungumza vile kwa sababu tu alikuwa amelewa, lakini mpaka mlevi anakuja kuongea kitu, basi ujue ni kitu ambacho kilikuwepo kichwani kwake kwa muda mrefu. Sio tu jambo ambalo lilikuja ghafla bin vu, hapana. Ni kitu ambacho pengine kilikuwepo ndani ya moyo wake kwa muda mrefu, na hasa ukizingatia Master J ni miongoni mwa maproducer ambao wameanza kufanya vizuri kuanzia miaka ya 90 mpaka hii leo bado tupo nao kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, na this time amebakia kama jaji tu kwenye mashindano ya BSS Bongo Star Search. Lakini kwa siku za hivi karibuni, kama umekuwa ukimfuatilia, amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwakosoa baadhi ya wasanii, ama wamekuwa wakikosoa game ya Bongo Flava kwa ujumla, mwenendo wake ulivyo. Baadhi ya watu wanaisifia game, lakini kwa upande wake amekuwa akicomment tofauti, akiona kwamba bado kuna sehemu hatujafika. Lakini kwa hiki ambacho amekizungumza cha Alikiba, ni jambo ambalo pia lilikuwepo kichwani mwake tokea muda mrefu. Kuna msemo mmoja Teta anasema kwamba kuna mlevi ambaye anaenda yani anakuambia ngoja nikakunywe, nikisha kunywe basi na kurudia. So kwa Master J ni kwamba pombe tutaitumia kama sababu, lakini ni jambo ambalo lilikuwepo moyoni mwake muda mrefu, mpaka siku hiyo anaamua kuja kulitoa baada ya kuwa ametumia maji. Lakini sio kwamba ameropoka bahati mbaya, hapana. Ni jambo ambalo lilikuwepo moyoni mwake muda mrefu na linamsumbua. So alipata nafasi ya kulitoa, ndio kama amelitoa. Amepata nafasi ya kulitoa, ndio maana amelitoa. Wewe unahisi kweli kwenye performance pale Zanzibar, wasanii wote wa Tanzania, nikisema Harmonize, Diamond Platnumz, Juksi, Zuchu pamoja na Mario, kwa hiyo wamefunikwa na bin kutoka Kenya? No, of course BN ni moja kati ya wasanii bora kwenye upande wa live performance, lakini ukiwazungumzia miongoni mwa wasanii ambao wako vizuri kwenye live performance, lazima ulitaje jina la BN. So nje ya BN kuwa mzuri kwenye live performance, huwezi kusema kwamba Diamond ni mbovu kwenye live performance. Huwezi kusema kwamba Harmonize ni mbovu kwenye live performance, hapana, sio kweli. Wala Mario kwamba ni mbovu kwenye live performance. Wasanii wetu by the way wanafanya poa sana kwenye upande wa live performance, hasa ukiangalia muziki umekuwa na wamekuwa wakipata show nyingi nje ya Tanzania, wamekuwa wakienda kwenye mataifa ya watu na wakifanya vizuri. Mpaka unakuja kufika level za international, lazima ujidhatiti kwenye baadhi ya mambo. So I'm sure kwamba wasanii wetu wako poa sana kwenye live performance. I don't know kwa Master J ni nini ambacho kilikuwa kinamsibu moyoni. Huende ikawa ni chuki zake binafsi, lakini ukizungumzia kwenye upande wa nikupe tu mfano mdogo wa Teta kwamba this time Tanzania music ni moja kati ya music ambazo zinafanya poa. Ukizungumzia East Africa, Tanzania inaweza kuwa namba moja kwenye upande wa music, yani kwa namna ambavyo tunafanya vizuri, lakini pia kwa namna ambavyo wasanii wetu wanapata mashavu kwenye show kubwa. Angalia Diamond ameenda kuperform kwenye, ilikuwa ni nini ile? Ilikuwa ni CAF Afcon kama sikosei, ni ugawaji wa tuzo Afrika. Yeah. Wa Afrika. Diamond alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao wameperform. Kwa nini sio Kenya?
kwa sababu wao sio bora zaidi kwenye live performance ama vipi, yupo Bien angeenda kuwawakilisha, lakini wamemchukua Diamond ameenda kuperform. So kizungumza kwamba sisi ni hakuna kitu kwenye live performance, ni kuwakosea wasanii wetu ama kuwakosea adabu. Basi tuwasifu hata kwa kile kidogo ambacho wanacho, lakini sio kuwavunja moyo na kujiona wao hamna lolote, yani si chochote si lolote kwenye live performance. That's why Alikiba react, kwa sababu wali mention yeye. Swali la mwisho kama tutamaliza na muda sio rafiki. Ngoja ngombe kitu kimoja Diamond na nili Ateta. Ingekuwa kitu kizuri. Ingekuwa vipi kama angesemwa Diamond Platinum ni mbovu kwenye live performance? Lazima upande wa pili wa WCB Baba Levo mwenyewe nimeona kwamba anasema Master J alikuwa sawa, lakini sidhani kama angetajwa Diamond angekaa kimya. Ni kitu ambacho kisingewezekana. Yaani sehemu yote ile angetajwa Diamond, angetajwa wasanii wengine, his team pia zingemind Master J. So nimeona kwamba watu wana mind kwa nini Alikiba amereact baada ya Master J kutaja kwamba yeye hayuko poa kwenye live performance. Yani guys, yeye angetajwa mtu yoyote, angetajwa Diamond, Baba Levo, mpaka leo angeongea. So Mwijaku na wengine ambao walikuwa upande wa Alikiba walikuwa wako sawa kwa sababu ni mtu wao ametajwa. Hii kitu angetajwa mtu yoyote, lazima upande wa pili ungemind. Upande wa pili ungemind. Swala mwisho, muda sio rafiki. Unaona zile tuzo za Trace Award ambazo zimefanyika pale, ule utoaji wa tuzo mimi kwangu sijauelewa. Au kuna namna yoyote unaweza kusema tumeona watu wanatoa show aina, yani naweza kusema ngatumia hii lugha kwamba sijaona ile shamla tuzo kama unavyoona Rwanda na sehemu tofauti kama unavyoona mfano zile tuzo za MTV Base nini na nini. Hii inaona kama ilikuwa kuna namna fulani kama walikuja kutalii hivi, kwa sababu nimeona hata ugawaji wa tuzo umekuwa tofauti. Tuzo siku nyingine pale nusu watu na perform hivi eleweki, wasanii wakubwa kama kina Alikiba perform wameondoka wamesusia. Wewe unahisi kuna namna gani ambayo imetokea pale? Theme haya yote ambayo imetokea pale Zanzibar, mimi mwenyewe nilikuwa surprised kama wewe, kwa sababu sikutegemea kama, yani nilijua kwamba siku ya event yenyewe ya Trace Music Awards kweli siku hiyo ndio utafanyika ugawaji wa tuzo na watu wakawa wamejipromote sijui nini, pigia kura na vitu kama hivyo, lakini at the end of the day ugawaji wa tuzo umekuja kuwa ni tofauti na vile ambavyo tulivyotegemea. Hii imekuwa surprise kwa kila mtu yani. Umeona? Jux. Kwa kweli Jux ndio msanii bora East Africa wa kiume. Orifem pamoja na nyimbo mbili hizi alizofanya shirikiana na Diamond Platnumz, kweli kuna mtu kama Harmonize, kuna mtu kama Rayvanny, kuna mtu kama hata Diamond Platnumz mwenyewe. Bosso Mshedede, moja kati ya wasanii ambao wamefanya kazi kubwa sana msimu ulioisha. Naweza sema Bosso pia, J Melody. Sijajua kama waliweka kwenye nominees, lakini tunaenda pale kugusa kwenye mshono. Kweli Nandy anaweza kuwa msanii bora wa kike. Ugaji kwenye hizi tuzo zimekusurprise namna gani? Kuna baadhi ya wasanii ukiona wamepewa ile tuzo unaweza usicomplain kutokana na uwezo wao, jitihada zao kwenye music, lakini pia yale makubwa ambayo wameyafanya kwenye upande mzima wa music. Mtu kama Nandy, Jux pengine enjoy kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo ni hit song na ilienda mbali zaidi. Ila kuna kanamna kwenye hizo tuzo ambako kamefanyika, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kuna watu wamepiga simu wamenunua tuzo na vitu kama hivyo, lakini kuna watu wengine unapata wakati mgumu wa kuweza kutoa judgment. Mtu kama Nandy unapata wakati mgumu wa kutoa judgment, kwa sababu Nandy ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri this time. Ila mimi nadhani tofauti na wewe kidogo MJ. Nandy ana nyimbo hit kubwa ambazo zimefanya vizuri kuliko Zuchu. Mimi nataka nifahamu utaratibu ugawaji wa tuzo kwa wasanii ambao ni mshindi, wanaangalia vigezo gani? Au kuna watu walipiga simu? Nahisi kuna watu walipiga simu. Labda hivyo. Kuna watu walipiga simu, hebu tuulize vizuri. Lazima tuulize vizuri. Nilikuwa na MJ, mimi naitwa Teta, mwana wa Dylan, na hii ni Mkombozi Digital. Tulikuwa nakupa habari tofauti ambazo zimejiri pale Zanzibar na kuhusu yule producer kuli kabisa na Alikiba. Vita yao inaona imeisha ukingoni. Kaomba radhi lakini hatujajua Alikiba kama atajibu. Maana Alikiba ni mtu ambaye anapenda sana kujibu kupitia kwenye Instagram. Kama unakumbuka zile video za Diamond, akisema huku unadanganya kwa penseli, Diamond anajibu
Ni wakati pia wanatakiwa wafanye ngoma na Master J. Master J ni bonge moja la producer. So watumie huu upepo kufanya ngoma, najua litaenda ili dude. Yes, niseme tu mwanzo lazima kuwe na mwisho. Niseme tu bye bye.